Na tukitoka Somalia turejee humu nchini ambapo ujio wa janga la corona mwaka 2020 uliathiri sekta nyingi mno katika mataifa mengi. Hapa nchini mojawapo wa sekta hizo ilikuwa ni idara ya mahakama. Kurundikana kwa watu mahakamani kuliharamishwa ili kuweza kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Hali hii ilipelekea idara ya mahakama kukumbatia utumizi wa teknolojia katika kuendesha shughuli zake. Alan Ochanda anazungumza na hakimu mkuu mwandamizi katika mahakama ya Kakamega, Dolfina Alego, na sasa tuungane naye moja kwa moja. Alan, habari ya asubuhi. Naam, hadi kama tulivyotaja ni kwamba ujio wa tandavu ya corona mwaka 2020 uliweza kuhitilafiana na tamaduni hasa katika maeneo ya kazi, sehemu za kazi. Na mojawapo ya sekta zilizoathirika pakubwa ilikuwa ni idara ya mahakama humu nchini. Na hivyo tandavu hiyo ikawa ni kifumbua macho si tu kwa idara ya mahakama ila pia zile idara nyingine kuu sana, ziwe ni za umma ama za kibinafsi. Na kuu ambalo pengine wizara ya afya iliweza kutoa kama kanuni ilikuwa ni kuweza kufutilia mbali kukongamana kwa watu, iwe ni mahakamani au katika mikutano ya hadhara. Na hivyo mahakamani ikabakia ni kwamba pengine pia waweze kuvumbua mbinu mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba pengine ile michakato ya kuweza kushughulikia kesi haiwezi kukwamishwa ila tu inaendelea. Na hivyo wakaweza kukumbatia mfumo wa kidijitali, kuweza kutumia zile Teams ama pengine Zoom ili kuweza kuendeleza michakato yao ya kuweza kuendeleza na kusikiza kesi na kuweza pia kufanya maamuzi kupitia mtandao huo. Ila pia kulikuwa na changamoto. Kuna wale ambao pengine wao ni washtakiwa, walalamishi, wateja wa mahakama tu ambao pengine hawana zile simu za rununu za kisasa ambazo zaweza kufaulisha mchakato huo wa kuweza kusikiza kidijitali kwa kesi. Na hivyo pengine tuweze kuzungumza na yule ambaye ni hakimu mkuu mwandamizi mahakama hii ya Kakamega, Bi Dolfina Alego, aweze kutueleza tu kwa kina tu wao kama idara ya mahakama ni kipi ama ni lipi ambalo waweza kujifunza kutokana na tandavu ya corona na kuweza pengine kuwapelekea na kuweza kuwafanya kuweza kukumbatia mfumo wa kidijitali, kuweza kutumia dijitali kuweza kuendeleza kesi zao na kuweza kuzuia mrundikano wa kesi. Na pia aweze kutueleza pia usawa wa jinsia katika idara ya mahakama, kwa sababu siku za hivi majuzi tumeweza kuona katika kilele uongozi katika kilele idara ya mahakama tumeweza kumuona yule jaji mkuu ni mama na pia yule naibu wake ni mama, na pia kuna majaji wakuu nchini ambao ni wa kike. Na tuweze kuzungumza, karibu sana pengine hakimu mkuu mwandamizi mahakama ya Kakamega hii, Bi Dolfina Alego, uweze kutueleza tu wakati corona ama covid ilipoingia idara ya mahakama mliweza kuathirika, waliweza kufutilia mbali watu kukongamana katika mahakama moja kwa moja. Nyinyi kama mahakama, hii iliwasaidiaje kuweza kukumbatia dijitali? Asante. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa kila mtu, na pia lazima haki itendeke. Ikawa kwamba watu wanakuja kutini, na vile pia tulikuwa tumeambiwa lazima tuweke barakoa. Hasa ni vile utashindo utafanyaje kazi kutini na haya yote imekuja. Vile umesema tu, kila mahali ilikuwa na tulikosa upatanishi lolote, lakini vile tulifanya sisi tukapatiwa kwamba tunaweza tumia makompyuta na pia watu wanaweza kuja, na hata ukikaa kule mbali unaweza kuja kotini nukasikizwa. Sasa ni kitu ambalo vile ilikuja kotini ni kitu pia sisi tukasema wacha tuwe nayo karibu na tuone tuweze kuona vile tunaweza wasaidia Wakenya walioko mbali mbali. Wanakuwa pengine hawakumbatii kwa urahisi change, embracing change. Nyinyi hapa katika idara ya mahakama mliweza kushuhudia hilo kabisa? Ni kitu lazima ongeleshe watu kila wakati, wale unafanya nao uambie kwamba hii ni kitu hatuwezi epuka nayo, ni kitu lazima tuichukue, na si pia tukae tujulize kama hii kitu imekuja ni vipi tunaweza endeleza kufanya kazi. Na ikawa kwamba sisi wenyewe tuketi tusikizane vile tutaendeleza na kazi zetu kila wakati. Sasa ikawa kwamba you have to change your mindset. Yes. Na pengine hapa katika idara ya mahakama, kama sio corona kuja, pengine idara ya mahakama ingekumbatia asilimia juu ya 100 pengine utumizi wa teknolojia kuweza kuendeleza kesi hizi? La hasha. Kwa kuwa before covid ama kabla covid ingie, ilikuwa ni ya kwamba kila mtu aje kotini, ama we mwenyewe ukae kama watu wako hawatakuja kotini utawakapatia tarehe nyingine. But vile sasa covid ikaja, ikamaanisha kwamba lazima tugeuze vile tunafanya cases kotini. Na ikawa kwamba vile sasa maneno ya IT na nini ikaja, tukaona kwamba
hata kama COVID ilikuja ikatusaidia vile hasa tugendelea mbele na kusikiza kesi kutini. Ukilinganisha tu, ipi ambayo pengine nirahisisha kazi yenu kama pengine majaji, mahakimu hapa? Ile ya digitali ama ya moja kwa moja mahakama? Kwangu mimi, digitali kila wakati. Kwa kuwa, hata kama unafanya kazi yako, bora uko na smartphone, upate tu link, utamaliza na hiyo kesi na ukamaliza. Ilhali ile kuja kotini, utakuwa umesema, tarehe 20 mwezi wa 3, lazima nikuwe Kakamega, ama nilikuwa kule Uingereza. Sasa inamaanisha kwamba utanunua tiketi, uje Kenya. Lakini ukiwata kule Uingereza, uko Uingereza, ile kitu utafanya tu bora upate link, alafu hiyo siku, uingie kwa link, alafu, bas, kesi yako imeisha. Hasa itakuwa imekuokoa kwa nauli ya kuja Kenya, ama masiku umeomba kazini kule, uje Kenya, hata hapa Kenya tu. Nimesema kwamba tunaweza kuwa kule tot, kule ndani, upate tena nauli ufike huku pale tuko kotini. Angalau kama unaweza atauliza mtu tu simu, ukatumiwa link, ukasema maneno yako, bas, kesi kaisha. Na pengine swali jingine ama la mwisho tu, tumetazamia katika siku za awali, siku za nyuma palikuwa na hii dhana kwamba pengine idara ya mahakama imeweza ku nafasi zile ku zile muhimu zimeweza kutwaliwa na wale ambao ni wenzenu wa kiume. Lakini kwa sasa dhana hiyo ni kama pengine imeweza kugeuka. Nyinyi kama wale majaji, mahakimu wa kike, mageuzi haya pengine yaliafikiwa namna gani hivi kwamba pengine jaji mkuu ni wa kike, naibu wake ni wa kike, na kuweza kuleta ile dhana ya pengine kuwa na usawa wa kijinsia? What I call gender parity. Wanawake kwamba mentorship ime imesaidia kuwa kwamba ukienda ukiongelesha wasichana kule wanaona kwamba inawezekana. Sasa unakuta wasichana tukokuwa shuleni kule wakiwa colleges wanaona kwamba inawezekana kwa kuwa kuna wale wameweza. Na unaona hapa karibu kwetu hapa Rwanda, unaona pia imewezekana. Sasa I think hiyo pia imechangia kabisa, ukaona kwamba idara ya mahakama imekuwa na wanawake wengi vile tumesema, kuanzia kule juu, wa pili pia ni mwanamke, pia jaji mkuu ule mnamsaidia ule wa kwanza, na wale wengine huku chini. Inamaanisha mentorship imefanya kazi. Na tutaendelea hivyo, ikisemekana kwamba what a man can do, a woman can do better. Sana, ukiangalia pengine uhuru wa idara ya mahakama, yini kama majaji na mahakimu, uhuru wa mahakama pengine ukilinganisha kwa sasa na miaka ya awali, tofauti ni ipi, ile judiciary independence? Sitasema sana kuungana na judicial independence, but ile nikiweza kusema kuwa hata kama wewe ni ule hakimu mdogo ule alikuwa jana, fanya kazi yako vile ulifundishwa. Hata kama mtu ataona umekosa, wache ukosoe kule juu, ikienda juu, but fanya vile ulifundishwa na vile wewe mwenyewe unaona kwamba nikifanya hivi nimepatiana haki kule nje. Asante sana. Na hadi ni hakimu mkuu mwandamizi ya Kakamega mwenye wakeza bayana maswala pengine kuhusiana na ile mbinu za kidigitali ama teknolojia hasa iliyotoka ama iliweza kuongezeka wakati wa tandavu ya corona, kwa sababu wakati huo waliweza kufutilia mbali watu kuweza kukongamana ama walalamishi washtakiwa na wale wateja kukongamana mahakamani, iliweza kufutiliwa mbali na hivyo na asante mwenzangu Alan Ochanda tulimpoteza.